Leo. Kwa hiyo ndugu zangu, fursa hizo lazima tuzione kwa mapana yake. Na kusiwepo na swala la vikwazo. Waheshimiwa wenyeviti, nilisikitika sana. Kuna mwananchi mmoja anafuatilia ofisini alikuja. Anasema tangu apeleke ombi lake TANESCO kwa ajili ya kupelekewa umeme kwenye eneo lake la kiwanda, ishapita miaka miwili. Barua yake iko pale mezani kwa manager wa TANESCO. Nimeshawasiliana na manager wa TANESCO na kumtaka aliangalie hilo swala vizuri. Hatutaki mamlaka ambazo zinakwamisha haya mambo. Lakini vile vile mheshimiwa mwenyekiti, tunavyo vyombo mbalimbali vya udhibiti. Hivyo vyombo vile vile visiwe vikwazo kwenye uwekezaji. Vile vyombo vinavyowezesha. Mara kadhaa wawekezaji wamekuwa wakipokea maelekezo, na mimi naweza nikasema na vitisho, kutoka kwa mamlaka mbalimbali na faini zisizoeleweka. Sisi hizo hatuwazuii kutekeleza wajibu wao wa kisheria, lakini watekeleze kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini waone vile vile wana nafasi ya kuwezesha hivyo viwanda. Hivi kama ukitoza kampuni faini, kampuni yenye mtaji wa milioni 45, alafu ukitoza faini ya shilingi milioni 60, si unataka ifungwe? Eti. Na yasema haya nikiwa msimamizi mkuu wa shughuli za serikali hapa wilayani. Tunataka vyombo vya udhibiti vya serikali vifanye kazi ya kuwezesha viwanda kujengwa wilaya ya Mfindi. Visifanye kazi ya kushika miguu wenye viwanda. Vifanye kazi ya kufanya viwanda visonge mbele. Na mimi ningependa mheshimiwa mwenyekiti, vifanye kazi vile vile ya kutoa elimu kwa wenye viwanda. Kama kuna wawekezaji wametoka nje ya nchi, basi wapate fursa ya kupewa mafunzo. Wapewe maelekezo yanayohusiana na sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa mambo mbalimbali Tanzania. Yes. Wasifanye kazi ya kuwavizia. Tunaelewana? Ni muhimu sana ndugu zangu, vyombo vya serikali, watumishi wenzangu, mkaelewa hivyo. Swala la kuanzisha viwanda ni swala la ni kama mnyororo. Kila kipingili kina nafasi, kila kipingili kina support mwenzake. Sasa kipingili kimoja kikileta kikwazo, ina maana hata ule mwendo wote utakuwa umesimama. Sasa hayo ni muhimu sana tukaweka hivyo. Ndugu zangu, viwanda vilivyopo vimeshaanza kuonyesha manufaa makubwa sana kwa wilaya yetu. Viwanda tulivyonavyo takriban viwanda 14 viwanda vikubwa, viwanda 27 viwanda vya kati, na viwanda 43 viwanda vidogo. Viwanda hivi mpaka sasa hivi vimetoa ajira kwa wananchi 7,323. Ni ajira kubwa sana. Na hizi ni ajira za moja kwa moja na ajira za kudumu. Hatujazungumzia ajira za muda ambazo huwa zinatokana na shughuli za msimu, kama za upasuaji wa mbao, kama za uvunaji wa mazao mbalimbali. Lakini vile vile kuna wawekezaji ambao tayari wameshaonyesha nia ya kuwekeza hapa na wako kwenye hatua mbalimbali za uwekezaji. Kuna kampuni inaitwa Bavana, ambayo Bavana Hardwood Product Company Limited, ambao tayari wameshaonyesha nia ya kuanza kuwekeza katika viwanda mbalimbali ikiwemo viwanda vya mkaa unaotokana na vumbi na mbao. Kuna jumuiya ushirika wa chai mkonge. Hawa tunawafahamu, wanaunganisha wakulima wetu wadogo wa chai.